Mvisha kijua, tunafunga naye ndoa bao 10. Yani kumfunga Simba tayari ameshatangaza ubingwa. Ameshatangaza ubingwa. Kuna nani mwingine anakutusumbua? Costi huyo mwenyewe kwa anatusumbua tawi lake Costi. Lakini tumeenda tumempiga moja kwao. Uwanja tu wenyewe mazingira sio mazuri. Akija hapo kwa Mkapa, wao wanasema nyinyi si milima mtakutana round inayokuja. Kwa hiyo hivi sherekeeni, lakini mwisho wa msimu. Niambiaje bado hajasema. Na atasema. Sio nakumbuka ile msemo wa dabi bado hajasema, yani mpaka aseme. So amesema atakuja nyumbani kwetu. Sisi sio milima. Sisi sio milima ndio na tutakutana na tunasubiri. Changamoto ya mtandao wako unaiona iko wapi hasa mpaka amekuwa hana maendeleo mzuri kwenye mechi hizi mbili? Ah, yani kiufupi nikizungumzia changamoto ya mtani. Kwanza ujue katika nikichukua mfano katika familia, ujue familia bora hujengwa na viongozi, wazee, umeona. Wazee watakapoenda tofauti, basi familia itakuwa haitakuwa bora, wala uko utakuwa bora. Na nikija kwa Simba, Simba changamoto yao kubwa ipo katika uongozi wao. Sijazungumzia kwanza benchi yao ufundi, nazungumzia uongozi wa Simba kama akina Chayageni, akina Mangungo. Yaani wale wanaenda kuchukua wachezaji ambao yaani tuseme wachezaji ambao wana sifa lakini hawana sifa ya kucheza ligi kuu. Yaani wana sifa lakini hawana sifa ya kucheza ligi kuu. Umeelewa? Yaani kwa sababu wote ndamchukua mchezaji ambaye kwa kashasifika kwao. Umeona? Kwenye ligi yao. Uwezo kujua kwenye ligi yao kuna changamoto gani. Na ligi kuu yetu ina changamoto. Umeona? Hivi wewe sisi tulikuwa tunania kumchukua Fabrice Wamba Ngoma. Wao wakamuingilia kati, wakajiona wao wajanja. Sisi tukamwambia mchukueni. Umeona? Walishaambiwa nendeni mkamchukue, kuna mchambuzi fani wa Wasafi aliwaambia nendeni mkamchukue mchezaji mmoja anaitwa Pacome Zwazwa. Wao wakasema hawezi wakamchukua mchezaji kama yule. Sisi tukatulia tukaenda tukamchukua mchezaji, angalia Pacome anavyokiwacha. Umeona? Wanasema hivi Chama anajua lakini sio kama Pacome. Sio ushanielewa? Lakini wao wanasema kwamba ubora wa mchezaji yote wa ligi kuu lazima mumlinganishe na Chama kwa sababu Chama ameshafanya makubwa. Yaani nyinyi hamwezi kuzungumza shot mpaka mumlinganishe na Clatous Chota Chama. Chama yeye nani? Blaza sasa hivi usimzungumzie Chama. Blaza. Hata mtoto azaliwa leo ukienda Muhimbili mtoto kazaliwa leo. Ukimwekea picha ya Chama na Pacome, picha kwanza kuitazama Pacome. Unasema? Picha kwanza kuitazama Pacome. Wao sasa hivi namzungumzia Chama. Mimi sio kama nazungumzia ushabiki naipenda Yanga lakini nazungumzia mchezo halisia. Mimi michezo naijua. Umeona? Mimi naifuatilia michezo vizuri tu. Alafu nikwambie kitu. Simba alijiroga katika mechi ya juzi ya Jumapili iliyoisha. Simba walikuja na mfumo mwingine tofauti na mfumo wa Kibdenisa aliyotupiga mbili. Ule mfumo angekuja nao Yanga tungesuasua. Na mimi nilishasema kabla ya game haijachezwa. Mimi kuna wazee wangu nilikaa nao. Nikamwambia na mipangia kikosi cha Simba kikosi cha Yanga. Kama nikikosea nakosea wachezaji wawili. Na kweli kwenye kikosi cha Simba nilikosea, nilimwanzisha Raniu. Nilimwanzisha Raniu Baleke. Nikamweka Kibdenisa nje. Nikajua Kibdenisa ataingia Raniu. Kanuti nikamweka nje. Umeona? Lakini kumbe Kanuti alianza, nikajua ataingia Mzamiru. Hapo ndio nilipokosea. Na kikosi cha Yanga nilimweka Mamnyeto. Mamnyeto kwa nje kaingizwa Raniu. Kaingizwa Jobu. Jobu na Baka. Umeona sasa? Sasa nataka nikwambiaje brother, wale washafeli. Simba anatupiga sisi bao mbili ile mvua inanyesha, wakasema kwamba mgeni wetu rasmi ni Kibu. Simba alipiga bao mbili kwa sababu Simba alikuja na mchezo wa kupress kuanzia ukabia juu. Umeona? Simba alikuja mchezo ule na sisi ndo akatotea. Kama unakumbuka kuna mchezaji wa Yanga alifanya mistake. Pasi inaenda kutokea kwa Saido. Saido anapiga pasi ya kwanza, ya pili na kuja kumkuta Kibdenisa anatia goli. Huyo ndo mfumo Simba angekuja nao sisi wangetusumbua. Umeona? Lakini pia mimi nataka niseme kitu kimoja. Ujue katika maisha usizalau leo, usizalau leo kwa kujua kwa kesho yako. Kesho yako huwezi kujua. Unamkumbuka Ahmed Ally alivyosema? Tunamtilia gari mafuta Gamondi aje kutuangalia nani mazoezi yetu. Tukamwambia sawa. Wewe usiniongea jeuri. Isijeuri zako ziongee. Kabla ya mechi alichagua jezi ya nani ya kuingia nayo kwa Mkapa. Tukamwambia chagua, si ndio umeona ushindi? Kauli yao mvua ikinyesha wanatupiga kwamba mgeni rasmi Kibu. Kweli Kibu katufunga. Umeona? Tukatai. Na ndogo lake hilo limesimama. Umeona? Sasa sisi tukamwambia wewe unasema mgeni rasmi Kibu, lakini mgeni rasmi huyo asija akakutia aibu uwanja huo unao utegemea. Ilinyesha mvua akaja akatupiga. Tumapiga goli hizi 5. Tumalize na ile hapa. Mbuzo wa Kafara ameshaondoka. Pengine amekaribia kufika kwao kabisa Robertinho Oliveira. Unadhani ulikuwa ni wakati wa sahihi wa Simba kumuondoa Robertinho? Ah, sio wakati sahihi. Ndio maana nasemaje? Ujue sisi wa Tanzania au watu wengine tunashindwa tu kujua kwamba kosa likifanyika ndio mtu sehemu ya kujirekebisha. Robertinho kaja Simba msimu ulioisha kaukutia kati. Umeona? Kwa sababu alikuta timu ipo kwa Mgunda, akakabidhiwa timu, akaendelea nayo kimataifa, wakawa anapiga saba saba kinaoloa.
wanazidi kutokomea. Umeona kama na Robertinho mzuri. Japokuwa Robertinho mwenyewe namzungumzia kama Robertinho ana uzuri kivile kusema atamshinda Gamondi, atamshinda Nabi aliondoka. Umeona? Robertinho ni mzuri.